karibu ni Kibwete Lifestyle. Leo hii Kibwete Lifestyle imedondoka ndani ya Dodoma. Kwanza tenda yudo mwambo utakutana na kijana mmoja, kijana matata sana, piga gitaa tali sana. Kwa hiyo tuchanganye mali matatu, utaipata ndani ya Kibwete Lifestyle. Niko na mchizi wangu mengi. Tuko hapa hivi ni square au Nyerere square in general, lakini as you see me here, that is Mengi Agustino. So, stay tuned kwa Kibwete Lifestyle. Yeah. Pop, we out. I got you. Mango mixa viduku. Lakini unajua tu. Elimu mama. Basi soma kijana, basi soma we. Basi soma kijana, basi soma we. Kumbuka ushauri wa wazazi wanaokutegemea. Shure wamekupeleka, wanataka baadaye uje kuwasaidia. Basi ulipe hata ki Mdondoshe. Hata mchuichui mwana. Chamgandisho. Chamgandisho we. Masela. Mchuichui mnato. Chapailale. so much.
See by yourself, have a breakdown, have PCs, and it's so funny.